tulisha hatukushiriki, na kesho kutwa tunakwenda kuingia kwenye kampeni ya uchaguzi mwingine wa Kinondoni, Siha na kata tisa zingine. Sasa sisi tunaendelea na kutoshiriki kwa sababu bado hatujapata uhakika wa uwanja wa mapambano. Mnakumbuka mara ya mwisho tume imekutana na wadau, tukaongea nao, tukawaeleza matatizo yetu, na wao wenyewe walikiri baadhi ya vitu, wakasema tumeanza kuwakemea wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wasishiriki. Manake kwa meseji hile, manake kulikuwa kuna malalamiko kweli na wao waliyaona. Sasa bado kuna vitu vingine ambavyo hatujasikia kukemewa, vitu vingine, kwa mfano matumizi ya vyombo vya dola, polisi, wakurugenzi ambao hawa ndio watumii ndio wasimamizi wa uchaguzi.